Karibu tena Abelville TV The Island of Hot News kwa update za bongo na makala za afya. Ili uwe kwa kwanza kutupata kwa urahisi, inabidi ubonyeze au uguse neno jekundu lililoandikwa subscribe. Lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitazama, pia utagusa na alama ya kengele itakayojitokeza hapo mara baada kugusa neno subscribe. Ee bwana, hapo utakuwa umetisha, utakuwa mjanja wa kwanza kupata habari na matukio hapa Abelville TV. Ee bwana, mimi naitwa Abelville GZ, nilipo hapa kukuletea habari hii hapa. Ee bwana, msanii wa Bongo Movie ambaye anaitwa Nisha au unaweza muita Nisha Baby, kama ambavyo yeye mwenyewe amejibrandi na ambavyo anatumia katika akaunti yake ya Instagram. Yeye ameonyesha live kumpenda kimapenzi hadharani kabisa msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz, bwana pose kwa pose au sio? Kama unahitaji kujua ilikuwaje, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Kwanza ni vema ukafahamu kwamba Ommy Dimpoz pozi kwa pozi yeye ameenda kuhiji Maka. Ni Muislam safi huyu, na alipokuwa huko Ommy Dimpoz alishia picha zake katika Instagram akaunti yake. Picha nyingi hivi, lakini moja wapo ni hizi ambazo unaziona katika screen yako hapo. Na katika caption aliandika ujumbe ufuatao. Ee bwana, mimi nausoma kama alivyouandika. Alianza kwa kuandika alhamdulillah, akaweka emoji ya kufunga mikono hivi na emoji ya ikisijajua ni nini, nadhani Muslim anaweza kutusaidia jina lake. Na hisi ni ile ambapo wanapoenda kuhiji wa wanaizunguka. Pia akaweka na emoji ya kopa hivi, alafu akaandika mwaka juzi nilitamani kuwa mahali hapa kwa ajili ya ibada takatifu ya umra, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu haikuwezekana, nikaishia kulazwa tena kitandani. Lakini sikufa moyo, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye mpangaji wa kila jambo, na anapokupa mitihani basi jua ni kipimo cha imani yako. Kwa sina mengi zaidi ya kujiombea dua na kuombea watu wote, Allah awajalie kila jema tunalomwomba, atupe afya na uzima, atuondolee dhiki, atupe na faraja, atuzidishie riziki, atusamee madhambi yetu, apokee funga zetu, atuzidishie upendo miongoni mwetu inshallah. Na akamalizia tena kwa kuweka emoji ya mikono ikiwa design kama ya mtu anaomba hivi, pia akaweka na emoji ya kopa hivi. Sasa hii posti kwa maana ya caption na picha ndivyo vilimvutia, vilimuasha, au unaweza kusema vilimstimulate mwanadada Nisha Baby jamani. Da, sa miongoni mwa watu ambao walikomenti katika posti hiyo ni pamoja na huyo pa Nisha Baby Idris Sultani, ambaye yeye alikuja kuandika Allah bariki, Maua Sama aliandika mashallah, Asak Technology pia alikuja kukomenti mashallah, lakini kuna DQ Shilole, kuna Sheta Mwana FA pia Jinako nao walikuja kukomenti katika posti hiyo. Mwanadada Nisha Baby yeye alifanya mambo mawili. Kuna jambo la kwanza ambalo alifanya ni kukomenti, na la pili alikuja kuposti picha ya Ommy Dimpoz katika Instagram account yake na kuandika ujumbe wa kuonesha hisia zake live za kimapenzi kwa Ommy Dimpoz. Ngoja kwanza ni kusomee comment, kisha tutasoma ujumbe wake ambao ulimlenga Dimpoz kwa pozi. Kwenye comment Nisha Baby alikuja kuandika mashalaha mashalaha, na akaweka emoji ya mikono staili ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu hivi, kisha akaendelea, msanii alifanya jambo kubwa mwaka mzima, Allah atujalie na sie tulobaki tulifikie hili kwa uwezo wake, jalia nimesisimkwa haswa, akaweka dashi dashi fulani vizeni, akaendelea, ndoto yangu ya kila siku inshallah one day yes, akaweka emoji ya mkono wa pongezi vizeni, akasema hongera, akamtagi Ommy Dimpoz kwa pozi. Hicho ndicho alichokiandika katika comment, na katika posti alifanya hivi. Kwanza aliposti picha za Ommy Dimpoz kwa pozi akiwa Maka hivi, alafu akaandika ujumbe huu hapa, mimi na kuahidi nitausoma bila kuongezea chumvi, pilipili wala ndimu, yani nitaunukuu. Nisha Baby yaliandika hivi, yani sijawahi kuona picha ya mtu nikatamani kuolewa naye, du jamani, bahati ilioje kwa Dimpoz kwa pozi. Ngoja niendelee, mara tu baada ya kuiona hii picha
nimetamani kuolewa na Ommy Dimpoz, na kitu ambacho hata kilini mwangu hakikuwepo. Ha, hii picha hii ina nini jamani? Yani kisa hii picha tu. Umefanya kitu kikubwa sana. Seriously, wa kwanza kuniwishi kutamani kuhiji ni marehemu baba yangu mzee Majuto. Rest in peace, King Majuto. Ommy, leo umenikumbusha vitu vingi sana, na kiukweli nimejisikia raha kutoka moyoni kwa hiki ulichokifanya. Mwenyezi Mungu akujalie usirudie makosa yote tena, na ukae mstari ulionyooka hadi mwisho wa maisha yako. Na Mwenyezi Mungu atujalie tulobakia pia tuongoke kiukweli kweli, tuache ujinga wote wa dunia na tuelekee kwake Muumba wetu. Huyo ni mwanadada Nishabebe, alimaliza kwa kuandika ujumbe huu hapo. Na katika comment sasa ni balaa bwana. Official Ismail Kipira yeye akasema katika comment, unajua wakati mwingine bangi inaweza kukufanya ukae juu ya TV uangalie makoti. Haha. Akamaliza kwa kuweka emoji ya kucheka hivi. Lakini kuna pacha wa 7 Mosha yeye akaweka emoji za kucheka na kaandika, tatizo wewe sio piskali bwana, yani Nishabebe sio piskali. Kuna Official Amosi yeye aliuliza, kwani Ommy mwenyewe anasemaje jamani? Hata mimi na wewe tujiulize, Ommy Dimpoz anasemaje? Na mpaka sasa wala hajaonyesha ishara yoyote ya kujibu swala hili. Noah yeye ameandika comment ndefu hapa. Noah ameandika katika comment kwamba ameni, Muumba atufanyie wepesi sote tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Muombe Mungu sana upate mume mcha Mungu. Kuna raha yake. Mimi katika dua zangu nilikuwa na muomba Mungu usiku na mchana, Mungu anipe mume mwenye kuijua dini kunizidi ili aniongoze vema. Alhamdulillah, Mungu akanipa. Na enjoy sana vijana, tunadanganyika na dunia wakati maisha ya dunia ni ya kupita tu. Tumuombe Mungu sana atupe mwisho mwema. Aha jamani, anayemjua mume wa Noah akanitagi kwenye akaunti yake, nimjue japo kwa sura tu. Bwana, unaweza kaniandikia maoni yako katika sehemu ya comment section. Lakini kama ulikuwa unaitazama video hii na bila kusubscribe, basi unaweza kufanya hivyo sasa kwa kugusa au kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitazama, na kisha utagusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio. Mimi naitwa Abelville GZ. Till next time, bye bye.